Inakuwaje mtazamaji wa TNG Media Kenya, mojawapo kati taarifa ambazo tumepokea ni taarifa kuhusu tukio ambalo limeweza kufanyika katika eneo la Nairobi West katika benki ya Equity, ambapo mwanaume mmoja ambaye inasemekana kwamba alikuwa amejihami na kisu alijaribu kupokonya maafisa wa G4S fedha ambazo walikuwa wanapeleka katika benki hiyo, ambapo imeweza kusababisha yeye kupigwa risasi na baadhi ya milio ya risasi kusikika kwa mbali pale. Ni tukio ambalo limetukia takriban masaa mawili ambayo yamepita, na mojawapo kati ya masuala ambayo yamekuwa kifanyika pale ni maafisa polisi wakihakikisha kwamba kila kitu kiko salama, na ndo tukio ambalo limetukia na kuwashtua wengi zaidi. Unafahamu kwamba ni matukio ambayo huwa yanatukia, lakini imeweza kusababisha kifo cha mshukiwa huyo aliyejihami. Taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia, endelea kusubscribe kwenye TNG. Jina langu ni Omache.